kwamba katika dunia hii tunaishi chini ya aina mbili za ulimwengu. Ulimwengu wa kiroho una aina mbili. Ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. Katika ulimwengu wa nuru, Mungu hufanya kazi na wale wanaomwamini Yesu Kristo peke yake. Sio kumwamini Mungu ikatosha. Maana Biblia inasema shetani naye anaamini kwamba Mungu yupo na anatetemeka. Kwa hiyo anayemwamini Mungu umefanya vizuri. Lakini kumwamini Mungu hakukuondoi katika mapigo. Mpaka utakapoingia katika eneo la kumwamini Yesu Kristo. Lile eneo ndilo lililo na ukombozi wa Mungu aliyoweka hapo. Ndilo lina uwezo wa kukutoa mahali. Ndio eneo pekee lenye msamaha wa dhambi tuliangalia jana. Ni eneo pekee lenye uponyaji wa kweli wa Mungu. Kwa kwenye eneo la katika Kristo Yesu. Haleluya. Ukiamini kwenye hilo eneo, lazima utolewe mahali ulipokwama. Lazima. Sio ombi. Maana kwenye kuomba ni kwa sababu hujatoka. Ila ukishaamini, maana yake umeshaingia kwenye eneo lisiloingiliwa na nguvu za giza. Lisiloingiliwa na uchawi. Ukishaingia kwenye eneo la imani katika Kristo Yesu, ni eneo tofauti mno na kuingia kanisani, mahali ambapo wamwamini Yesu kama mwokozi. Ukishamwamini Yesu kama mwokozi, ni tofauti na kuingia kwenye ibada ambapo watu wanamwabudu Mungu lakini hawamwamini Yesu. Ni tofauti sana.